tena huyu mama anaishi kwa hii nyumba. Na huyu mama ana bwana na pia hata anajisumbukana. Huyu mama ako na shida kweli. Alafu sahii, Ate what? Tunasikia bunduki na tuangala tuangala hata sijui panduku imetoka wapi. Panduku imetoka wapi? Tunasikiza. Alafu huyo mama anauawa hapa na hata watoto wake wanne wadogo hata umewaona. Huyo mama anaenda wao sasa watateseka na nani? Hiyo. Kila mwanamke awe. Jambazi sio mibe mali wapi? Koro wanabunga kaa tumedharauliwa sana. Hata muzi akiba mahali ni wabunga. Muzi akitoka wapi ni wabunga. Kwani wezi wote wanatoka watu hapa mtaa yetu hapa. Hata pia sisi tumedharauliwa sana, tutaki maneno. Tunasikia bunduki na tuangala hata sijui panduku imetoka wapi.